Jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba mpendwa wa mbinguni, tulikusanyika pamoja asubuhi ya leo kukuabudu na kukuabudu. Tunaamini kwamba wewe ndiye Mwenyezi mmoja. Hakuna kitu kisichowezekana kwako. Tunaamini kwamba wewe ni Mungu wa upendo. Na kwamba upendo wako ni mkubwa zaidi kuliko tunavyoweza kufikiria. Tunajua kwamba wewe ni Baba yetu mpendwa. Anatujali. Nani anajua kila kitu kuhusu sisi? Daima alikuwa tayari kusaidia na kuokoa. Tunakushukuru kwa msaada wako na ulinzi wako. Asante kwa wokovu. Tunakushukuru kwa siku zijazo ambazo ulituandalia sisi sote. Mpendwa Baba wa mbinguni, tunahisi haja ya pia kuombea jirani zetu. Kwa kaka yetu na kwa dada yetu. Wengi wao wanapaswa kubeba mzigo mzito. Baadhi yao wanapaswa kuibeba kwa muda mrefu. Tafadhali, ikiwa ni kulingana na mapenzi yako, waokoe kutoka kwake. Na uwape nguvu wanayohitaji. Wajulishe jinsi upendo wako kwao ulivyo mkubwa. Tunawaombea wanadamu wote ulimwenguni ambao wanateseka. Kuna wengi wao. Tafadhali saidia na uhifadhi. Tunawaombea pia wale ambao wana maswali mengi bila majibu. Tunawaombea wale ambao imani yao imekuwa dhaifu. Waimarishe katika imani yao. Wengine hawajui hapa ni mahali pazuri. Baba mpendwa wa mbinguni aligusa mioyo yao. Na wajulishe hiyo ni nyumba yangu, hapo ndipo utaniokoa. Ni matakwa yetu na hamu yetu sisi sote. Kuwa karibu sana na watu hawa. Waache wahisi upendo wako na uwepo wako. Sasa tupe neno lako na neema yako. Waruhusu wale kutoka ulimwengu wa Yonda wajiunge nasi. Na utubariki sote pamoja. Tusikie kwa jina la Yesu. Amina. Tuna mstari wa Biblia au waraka wa kwanza wa Yohana. Sura ya 3. Mstari wa 3. Bastola kwa Yohana sura ya 3 mstari wa 3 iko wapi? Na kila mtu aliye na tumaini hili ndani yake hujitakasa mwenyewe kama vile yeye alivyo safi. Ndugu na dada zangu wapendwa,
Ni furaha kubwa kwa wengi wetu, nadhani, ili kupata huduma hii pamoja. Na ninamshukuru sana Baba yetu wa mbinguni kwa kuturuhusu tuweze kukusanyika mahali hapa. Kila wakati tunapokusanyika ili kukusanyika kwa ajili ya huduma ya kimungu. Sisi nyama ya ng'ombe kwa kweli. Tunakiri imani yetu katika Yesu Kristo. Tunaamini kwamba mwana wa Mungu alikuja duniani, akawa wazimu. Aliishi kama mwanadamu na alikufa kama mwanadamu. Ili kuruhusu wanadamu kupata uzima wa milele. Hiyo ndiyo imani ya kweli katika Yesu Kristo. Kwa upendo akawa mwanadamu na akaja kwa mwanadamu kumrudisha. Nilikuja kukuletea uzima wa milele. Hiyo ndiyo katika Yesu Kristo. Tunakiri imani yetu kutoka kwa wito wetu na kutoka kwa kuzaliwa upya, kutoka kwa maji katika Roho Mtakatifu. Tunaamini kwamba Mungu ametuita na anataka kutuongoza katika ufalme wake. Ametuchagua na kutuita kutupa uhai. Na uzima huu wa milele unahusiana na ushirika wa ndani katika ufalme wake. Kwa ushirika kamili na Mungu na watoto wake. Na kwamba Mungu atatufanya tuwe wakamilifu kuwa mfano wa kweli wa Yesu Kristo. Hiyo ndiyo tunayoamini. Na hiyo ndiyo tunangojea. Tuna blue hii. Yesu atakuja kwetu. Nitakuwa na ushirika huu naye na wake mwenyewe. Hilo ndilo tumaini letu. Sio matakwa tu. Itakuwa nzuri. Ninaweza kuwa na matakwa. Kuwa na pesa nyingi kwa sababu nina anasa nyingi. Watu wengi wana ndoto na ndoto hiyo huwasaidia kuepuka ukweli. Hiyo sio matakwa. Sio ndoto. Tumaini lake ni matarajio ya ujasiri ya ahadi ya kimungu. Hiyo inamaanisha kuwa tuna hakika kabisa hii itatokea kwa sababu Mungu ameahidi. Na hatusubiri tu itokee. Tunatenda ipasavyo. Na tunajiandaa wenyewe. Hilo ndilo tumaini la Kikristo. Ilifanyika kwa sababu Mungu ameahidi. Nina ujasiri na ninachukua hatua ipasavyo.
Ninajitayarisha kwa ajili ya kurudi kwa Kristo na kwa uzima wa milele. Na ikiwa tumaini hili linaishi Marekani, inaongoza mawazo yetu na inabadilisha maisha yetu. Tembea. Na hiyo ndiyo hasa imeelezewa katika neno hili. Mtu aliye na tumaini hili ndani yake hujitakasa mwenyewe, kama vile yeye Yesu Kristo alivyo safi. Sababu kweli sio wazi ikiwa unataka kuingia katika ufalme wa Mungu. Hata haipo tena. Lakini mwanzo ni kamili kabisa. Yesu Kristo alikuwa wa kwanza kuingia, alikuwa safi, alikuwa safi. Lifu, kama vile Yesu Kristo anataka tuwe. Hakuna kitu kichafu kitakachoingia katika ufalme huu wa Mungu. Kwa hivyo ili kuingia katika ufalme wa Mungu, tunapaswa kutakaswa. Alisema tunapaswa kujitakasa. Na hiyo inavutia. Tunapaswa kufanya kazi hiyo. Hiyo ni kazi yetu. Tunawezaje kufanya hivyo? Moja, tunapaswa kusafisha yetu. Huanza kwamba tumetangaza kwamba tunashutumu uovu. Hilo ni neno kubwa tunalotamka, uovu. Inamaanisha kwamba tunakubaliana na mapenzi ya Mungu. Tunamruhusu Mungu aamue yaliyo mema na mabaya. Maoni na shida yako. Watu wengi wanataka kuamua nini ni mema na mabaya. Kumbuka mwanzoni kabisa Adamu na Hawa. Na roho hiyo hiyo bado inafanya kazi leo. Ninaweza peke yangu kuamua nini ni mema na mabaya. Kwa hivyo tunajinunulia wenyewe. Tunamruhusu Mungu aamue yaliyo mema na mabaya. Na niligundua sana haraka sana kwamba hatuwezi kufanya mema tu. Mambo mbalimbali yanafahamu makosa yetu. Burudani. Kati ya mambo yote mazuri ambayo ninataka kufanya sina. Nadhani hawataki kufanya, ninafanya. Uthibitishaji huu pia unamaanisha kuwa unafahamu kila mbio. Ni Yesu Kristo pekee anayeweza kutusafisha kutoka kwa dhambi zetu. Lakini tunapaswa kujitakasa wenyewe. Kuhakikisha kuwa tunaweza kupata. Safu ya 13. Nisipize kufahamu. Kufahamu makosa yetu. Lazima utambue hilo. Lazima utubu. Nimefanya kitu kibaya. Bila kutafuta kisingizio au kutafuta kitu ambacho kingekuwa chini ya au kupunguza kosa letu na
Hapana, ni ukweli ambao nimejitolea. Mimi ndiye mwenye hatia. Lazima uwe na uamuzi wa kubadilika ili kuboresha. Na kisha tunapaswa kuomba kwa unyenyekevu sana neema. Kwa sababu tunajua kwamba Mungu halazimishi kunisamehe. Ninakuwa mnyenyekevu sana kwa Mungu. Tafadhali, tafadhali nisamehe. Ni saa ngapi unashtakiwa kwa neema? Hasa kwa dhambi zetu wenyewe. Sawa, tunakuja kanisani, sivyo? Muombe, mpe dhambi zake kama wenye dhambi wengi, na tunakamilisha. Mungu anisamehe. Hiyo sio lazima itusamehe. Lazima uulize moto sana. Tafadhali, tafadhali nishike kaburi lako. Hilo ndilo neno la kwanza ambalo tunapaswa kufanya ili kujitakasa. Kubali mapenzi ya Mungu, kukubaliana nayo. Ili kuhakikisha kwamba tunaweza kupata alama na kutakaswa na Yesu Kristo. Kuwa kweli pia kunamaanisha kuwa kweli na kuchanganyikiwa na kuaminika. Na kuwa kweli, kuwa mwadilifu. Kwa njia hiyo hiyo umewahi kuona mtu mwingine dhidi yetu. Hakika inamaanisha kuwa njia ya ufanisi ya Amerika mbele ya usanisi dhidi yako. Acha kufanya kazi juu yake. Hebu tujitakase wenyewe. Inamaanisha pia kwamba tunapaswa kuungana, sio tu maneno yetu na matendo yetu, bali mawazo yetu. Kwa sababu Mungu pia anaangalia mawazo yetu. Na Yesu Kristo alikuwa wazi sana. Lazima sio tu kusafisha maneno yetu, lakini pia mawazo yetu. Mtu aliye na moyo safi ni wa kuaminika. Ndiyo au inamaanisha ndiyo? La. Je, wewe bado ni wengi wetu angalau 5? Lazima uifanyie kazi. Mfano mmoja tu, sio rahisi zaidi. Tulipofunga ndoa. Weka swali kwa ndoa. Tunaahidi kitu kwa Mungu, kwa mke na mumewe. Ni kiasi gani hiyo ingetumia sheria ya Mungu mweusi na injili yake kwa ndoa yetu?
Na watu wengi wanaolewa leo na wanasema wanaachana na wanasema sio nzuri. Haikuwa hivyo. Sawa, jambo sahihi. Sikosoi. Lakini ni ukumbusho tu. Na sisi tulitoa ndio yetu kwa hilo na itatumika kama Injili. Tulitoa neno letu la ndio. Ndoa yetu. Pia alipendekeza watoto wetu walibatizwa. Sawa, hivi karibuni alipeleka askari huyo. Mioyo ya kuaminika. Skrini za Amerika ndio. Alisema ndio akija kwa kutawazwa. Na tunaweza kuendelea na orodha. Hiyo pia ni sehemu ya utakaso huu. Je, unaweza kuzima programu? Kibodi inaahidi. Tunapaswa kufanyia kazi upendo wetu kwa upendo wetu kuwa safi kabisa. Sema, e Yesu, nakupenda, nakupenda. Na wewe je? Motisha yako ni nini? Yesu Kristo alitumikia bila ubinafsi na alikuwa safi. Hakupata chochote kutoka kwa upendo wake kwa wanadamu. Walimtesa na kumuua. Magari mawili yanauzwa katika kabati la Toronto. Na kuweka bei ya akiba. Najua mimi hurudia jibu kila wakati. Na ni muhimu sana kwamba tumpende Yesu kwa kweli. Unajua unachotoa. Hatutumiki. Sisi hatuwezi kufanya hivi ili kupata kitu kutoka kwa Bwana kwa biashara yetu. Sio upendo. Angalia, unafanya nje. Endelea kuifanya. Ufanyi hivyo. Unamiliki maslahi ya kibinafsi hata kama hailipi. Wacha tuogope upendo wako wetu. Na kuingia katika ufalme wa Mungu, tunapaswa kuwa mara mbili tu kwa sababu Mungu, kuna umoja, kuna umoja. Kwa sababu tumaini hili liko ndani yetu. Tunataka kufanyia kazi hili. Tunataka kuwa umoja na Kristo. Tena upendo na mafundisho. Au mpira wa kikapu. Na mahubiri ya Yesu Kristo. Nilisema jana ni senti kwamba Wakristo wengi wanataka kumtumia Bwana Yesu kuwa tajiri. Na aliweka wazi mara moja. Pamoja na nyingine 4. Inamaanisha kuwa lazima uelekezwe kwa. Sio sana.
Anataka kutuambia sera yangu ina uzima wa milele. Matajiri na maskini, sio maswali yote leo yanakubaliana nao. Je, unaamini kwamba Yesu alikuja kutupa maisha, sio kuboresha maisha yetu duniani? Lazima uwe mmoja na Kristo. Nipe wazi kwamba wokovu wangu kwa ufalme wa Mungu sio hapa duniani. Kweli iko mbinguni, sio hapa duniani. Mpya ni nini? Na kuwa mmoja na Yesu Kristo. Uraibu wa sasa ambao sio umoja na Yesu Kristo. Peta mwingine. Chuo cha majira ya joto sio huru. Hiyo haiwezekani. Na akamwambia tu, hapana, hilo sio kosa langu, huyo ni Shetani. Ndiyo Bwana, mimi ni mwana wa Mungu, lakini utapaswa kuteseka. Kompyuta, jinsi ya kuondokana na hukumu hii. Alikuwa na hakika kwamba nilipaswa kumtetea Yesu Kristo. Na ikiwa inahitajika, ninatumia vurugu kukuzuia. Na Yesu akamwambia, hapana, hapana, ni upuuzi. Hilo sio wazo langu. Na ilibidi abadilishe mawazo yake, kusafisha akili yake. Watu wengi wanapaswa kuishi kama ninavyofanya katika sheria ya Musa. Hivyo ndivyo Petro alikuwa akisema, kwamba Bwana Yesu anasema hapana, hapana. Pata kusafisha alama yake kuwa moja. Jambo la mwisho, unapaswa kujitakasa wenyewe. Fikiria jirani yetu kama yeye. Lakini jana nilizingatia hivi karibuni. Yesu Kristo anamchukulia kila mwanadamu kama roho ambayo yeye. Mwongozo wa 4. Je, unaishi katika wakati ambao watu, angalia watu katika kikundi ambacho wao ni wao. Unatoka katika taifa hili. Wao ni hivi. Wao sio. Wao ni maskini. Wao ni matajiri. Ni njia ambayo unabadilika. Inategemea kikundi ambacho. Na Yesu anamtazama mtu huyo, kila mmoja. Anavutiwa na kila mtu kibinafsi. Na alionekana kama alivyo. Wacha tutakase mioyo yetu kuwa Kristo tu. Utakaso pia mwingine.
Na pia Bwana Yesu anazungumza juu ya utakaso. Miungu yao ya Sen alituweka kando ili kumtumikia. Aliita na kutuchagua kumtumikia. Sainte de Clog ya safi na sisi wenyewe kuweza kufanya. Ndiyo maana inasema sisi ni watu watakatifu. Wito na ambao wamechaguliwa kumtumikia. Na hapa pia tunayo. Fikiria juu ya hili. Tunazingatia nini? Yesu anataka tufanye. Na kwa hivyo hapa pia tunajijali sisi wenyewe. Ili kuzingatia kile ambacho ni muhimu sana. Ili kuhakikisha kuwa hatutumii wakati wetu, poteza wakati wetu juu ya kuzingatia mambo ambayo siyo lazima. Wakati mwingine Wakristo hapa duniani na wanasema wako hapa. Tuma naye. Wakati mtu huyo alikuja kwa Bwana Yesu na kusema, hakika mwambie kaka yangu na iko pamoja nami. Aliweka wazi. Ndugu yangu mpendwa, dada hawakutumwa katika ulimwengu huu kutawala ulimwengu kwa niaba yake. Shida zote za ulimwengu huu. Tuko hapa kumsaidia jirani yetu kuokolewa. Sio kutawala ulimwengu. Ndiyo, kwa jina lake. Ni kupoteza muda. Suluhisho pekee ni kutoa kurudi kwa bei. Hilo ndilo suluhisho pekee. Na kazi yetu ni ilibidi kuingilia kati. Katisha. Bubu. Uboreshaji wa nusu anchovies mbali. Jinsi ya kuunda ulimwengu saa 7 asubuhi. Je, ninaweza kuamini? Ndiyo, imeandikwa katika Biblia. Huo ni ukweli. Na wengine wanasema hapana, hiyo siyo maana. Kazi nzuri. Je, kazi ilikuwepo kweli au hiyo ni haki? Ninaweza kutaja mifano mingine mingi. Je, kuna neno katika Biblia tu? Je, ni kweli au ni amish tu? Jinsi ya kufuta aya kurudi kwa bei. Jibu dada, tafadhali. Ni kupoteza muda na nguvu.
Nani ameandika waraka wa kwanza wa Yohana? Injili zimeandikwa lini? Sijali. Ni wazi sijali. Yesu alisimulia hadithi nyingi kwa kutumia mifano na nyingi. Jisikie hadithi ya mchungaji mwema. Aliigundua. Katika hadithi ya mabikira 10 anakubali kwamba alivumbua. Kilicho muhimu ni nini Mungu anataka nijifunze kutoka kwa hadithi ya Muumba? Jeoje kutoka Injili kutoka Israeli? Mungu anataka nijue nini? Sikia kile kinachokuhimiza. Atafanya hivyo. Atakuambia nini maana ya hadithi nzima na unachopaswa kufanya. Wacha tuongozwe na Roho Mtakatifu na tusiwe kwa majadiliano ya kipumbavu. Wacha tuelekeze nguvu zetu na wakati wetu juu ya mashine hii ni nini. Wote walinukuliwa pia nambari. Wakristo wengine walisema mimi ni kutoka kwa Paulo. Aliwaambia wengine tathmini hiyo. Normal Cyrus. Ikiwa Paulo alisema acha, hapana, tulikuwa mwishowe. Walikuwa watu wa Mungu ulimwenguni kote. Je, wana uhakika wewe si mila iliyochaguliwa? Imetegemea mahali ambapo umekulia. Vijana wamechanganywa zaidi. Katika Kongo, tuliambiwa tofauti kama sanaa. Niko ndani. Marafiki wa kanali wa Ujerumani Omari walichukua. Ninatambua mtume wangu mkuu, nasikia majadiliano zaidi na zaidi juu ya hili ambalo tulisikia kutoka kwa Paulo. Tunatoka Kupro. Ni hapo. Tunatoka hapa na mambo yanapaswa kuwa ya kushangaza kama ilivyo nyumbani. Sisi ni kutoka kwa Kristo.
Ndugu na dada zangu wapendwa, leo Baba yetu wa mbinguni ametuambia jinsi ya kutukuza jina lake la mbinguni na kujitakasa wenyewe kwa utakatifu wake. Ametuuliza tujifanyie kazi kwa moja. Nionyeshe kwanza kwamba unahisi kupendwa na mimi. Ilikuwa katika sentensi hiyo ya mwisho ya wimbo, bado ninahisi kupendwa na wewe. Nani anahisi kuwa wa ndani kutoka kwa Mungu atahisi hilo kwao wenyewe na upendo wao kwa jirani zao. Lakini analishwa kwa kutakaswa na Roho Mtakatifu. Hebu tuwe watoto waaminifu wa Mungu. Kuaminika. Na kwa maana Roho Mtakatifu alifanya kila mmoja wetu. Wakati tunangojea kweli. Zawadi ni nini? Majibu. Mwitikio mzito. Tunamtendea jirani yetu na jinsi tunavyotendeana na jirani yetu. Hebu tutafakari jinsi tunavyomwona Kristo na jinsi tunavyoonana na pia kufanya kazi kwa mioyo yetu. Kwa asili yetu wenyewe. Kubadilishwa. Jiji la Steven Kulture na unajua mfumo. Lakini wanaweza kuhisi na kuona usafi. Kisha watataka kukutana na Mungu anayeishi ndani yetu. Na hivyo ndivyo Mungu anataka kutoka kwetu, kwamba tutimize utume huo. Ilizunguka na upendo wake. Kwa hivyo najua na mfumo wako wa ujenzi, wakati mwingine mahubiri ya mkuu wa nyumba yanaendelea. Mahubiri yenye nguvu, lakini kuhubiri. Hiyo ndiyo ninayowaita mitume, ambao wanaweza kulainisha jambo zima na kusema kwa njia ya kidiplomasia. Na leo hiyo itakuwa kazi ya Walter Smith anayewezekana. Ndugu na dada zangu wapendwa, nataka kuamini. Jana jioni mtume wa wilaya alisema kitu.
Lakini wakati mwingine tunataka kumfanya Mungu kwa mfano wetu wenyewe. Haianzi hivyo. Lakini kadiri muda unavyosonga, tunafafanua mapenzi ya Mungu kama tunavyoiona, na ni vizuri sana. Tunaweza kushughulika na Mungu ambaye tumemuumba. Asubuhi ya leo, Mungu wetu yuko wazi sana nasi. Ya Mungu wetu mwenye upendo ni nani? Ilifunuliwa tena. Mungu yuko ndani ya Mungu. Je, tunaweza kujua jinsi Yesu, kwa sababu alipokuwa duniani, aliposema, na nilifikiria juu ya usikilizaji huo katika huduma leo. Tulisikia mengi. Na wakati mwingine katika maisha yetu tumezichukua kama Injili. Na asubuhi ya leo tumesikia juu ya usafi wa Injili. Mimi kama Mkristo, unaweza kufanya nini kwa uhakika katika maisha yangu? Nenda kwanza. Nataka kumkubali Mungu wangu. Ninakusaidia, acha kupoteza wakati wangu. Jambo la mwisho. Badala ya kutumia wakati wangu wote kujaribu kujua vitu hivi vyote ambavyo haviongezi thamani, na hutumia wakati wangu na nguvu zangu. Kwa kweli nachoka kufanya hivyo pia. Au utakaso hutuma viwango vya kuvuta. Nina hisia zaidi kwa kile Mungu wa chini, na udadisi zaidi. Ninaweza kuvumilia mateso zaidi. Kwa sababu kwa kweli ninaweka mizizi. Nenda kwa ajili yetu wenyewe. Amka kwa kila mmoja. Hiyo haiisha. Picha iwe nasi. Ndugu zangu wapendwa, dada, sisi pia tunayo. Na unataka kuuliza,
Sio kwa sababu tunaogopa kwamba sisi kitu kibaya. Kwa sababu tunataka kuwa na Yesu Kristo na kila mtu unaipenda. Na tunataka maisha yetu yawe kama Kristo na tunataka kuwa pamoja naye. Na ndiyo sababu tunaomba neema. Sio kwa sababu hatutaki kuadhibiwa. Lakini kwa sababu tunataka kuwa umoja na Kristo na tunayo moja na yeye. Na kisha tunasherehekea pamoja. Utapokea mwili na damu ya Yesu Kristo. Sisi sote tulishinda. Na hiyo inamaanisha tazama mwili wake na pound yake kiungo. Ni kwa ajili yako kwamba niliipata. Kwa sababu nilitaka uokolewe. Uliza uwe nami. Huo ndio uthibitisho kwamba ninakupenda. Najua sio wazo zuri kwamba lakini kwa kweli hiyo ndiyo maana ya jambo zima. Ninakupa mwili wangu. Ni kwa ajili yako kwamba nilikufa. Pia imetolewa na Bwana Yesu. Una shida zako, una wasiwasi wako, uko katika hali ya jumla, mheshimiwa. Ninakupa suluhisho la kweli. Ninahitaji kubadilisha jina langu kuwa shida ni kuishi sasa kama ningefanya katika hali hii. Fanya kile ningesema. Fanya kile ningefanya. Fanya kile ningesema. Mwaliko wa Kristo. Hilo ndilo suluhisho lako leo. Skrini nzima pia ni mwaliko. Yesu anakupa mwaliko. Halo, ninakungojea. Nataka uwe nami. Ongeza mahudhurio hapa. Wewe binafsi, ninakungojea. Hiyo ni kwa ajili yako. Na hatimaye, ili kufanya kile unachohitaji kufanya. Ana ujumbe wa kibinafsi haswa kwako leo. Ninakupenda kama ulivyo leo. Huo ndio uthibitisho ninaokupa mwili wangu na damu yangu leo. Una shida? Hilo ndilo suluhisho. Kuwa kama mimi.
Ninakusubiri ikiwa una nafasi katika ufalme wangu. Je, walikupa nguvu unayohitaji ili kutimiza dhamira yako? Najitayarishe kwa ushirika mtakatifu. Wacha tusikilize na tuimbe. Kwanza tutawasha mahakama. Asubuhi ya leo pia tuna fursa ya kushuhudia jumuiya kwa marehemu. Tunaendelea kusherehekea ushirika mtakatifu kwa kweli. Hapo mwanzo mtume mkuu alizungumza juu ya huduma. Ni chakula. Habari kotana. Na Yesu Kristo. Yeye hafungwi na yake. Anajua kila roho katika umilele kwa kibinafsi. Soma barua pepe kibinafsi. Na inaweza kuwa kama alivyozungumza na mwanzo wa msimamo wa kampeni inayowezekana kwa kadiri wanavyokuwa na maswali. Wakati huduma ikiendelea, alizungumza juu ya suluhisho. Suluhisho ni Bwana Yesu. Binafsi anasonga na anawaita wale ambao wamebatizwa katika Kristo. Nenda kwa simu moja. Kulikuwa na wakati huo wa kuchekesha ambapo yuko msalabani, kwamba Goblers wawili wapo pamoja naye. Maana yoyote ya hiyo bado, utakuwa pamoja nami paradiso. Hakuwa na nafasi ya kuthibitisha hatima yake. Una nafasi. Sehemu ya studio. Na alifanya hivyo. Sasa Bwana anasema, sasa unakuja kwangu. Bwana amesema. Ni chakula ambacho pia kinatukumbusha kuwa tuna kitu kingine. Tuna wimbo wa kuandaa njia. Kuuliza juu ya kutaniko kuinuka. Sasa wapendwa, sisi Adventure na wale ambao hatuwezi kubadilisha. Fumbo la rais inasema kuna kila mmoja wenu. Anaalika kila mmoja.
kama uthibitisho wa upendo wa Mungu. Kuna uthibitisho kama mwaliko kwamba anakuandalia nafasi. Kuwa mvumilivu na thabiti, atakuja haraka. Angalia ikiwa mwili na damu ya Yesu vilikuwa watu wako. Unarekebisha moja kwa moja. Ushirika wa milele naye na wake mwenyewe na ufalme wake wa milele. Hebu tufunge ibada kwa maombi. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa wasiwasi wako na kwa neema yako. Tunakushukuru Yesu Kristo kwa ushirika mtakatifu ambao tuliweza kusherehekea pamoja. Tunakushukuru kwa ujumbe wa upendo ambao umetupa. Asante. Na sisi ni watu wenye ulemavu. Unataka kuendelea? Bwana darasa. Sina haja ya wengine pamoja na watu wako hapa. Chini ya matoleo na kazi kwa huduma. Kwa mara nyingine tena tunawaombea wale wote wanaoteseka ambao wana uhitaji mkubwa. Wafariji, wasaidie na waokoe. Tusikie kwa jina la Yesu. Amina. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na jumuiya ya Roho Mtakatifu kuwa pamoja nanyi nyote.